Mimi kwa majina ni Malulu Injendi, mbunge wa Malava. Musalia. Musalia. Asante. Asante, asante kusimama na William Ruto. Mpaka saa hii tumeanza kuona matunda. Wewe. Wanasema siasa imeisha. Lakini takuambia siasa ingali iko. Ikiwa nyinyi mmeona mzee wetu Kotu, jamaa wa Kotu, mnamjua jina? Anaitwaje? Yeye ameamua mambo ya shenzi, amewachana na naye. Anasema sasa wakati huo mtu aliyeko na atakuweko ni William Samoe Ruto. Mkumbuke ile kura tulipeana sisi watu wa Kakamega, ilikuwa kidogo sana. Lakini ona huyu jamaa leo amesema kiwanja yetu wafanye repair, waongeze, lakini next week sisi mambo yaendeka Kisumu, hapana ni Kakamega.